Yo, issue boy, naitwa Y-lala, kazi sosa, sambara mtumbaya, Ernesto Fareri, Montalese, Ravida, Masiro, Kaisari, Papi Nation, YVM, Chichi, Maparala, Dando, Kudabra, Tumbari hata. So bwana, leo niko mtaa mmoja hivi ambao unaitwa Uhuru, nyumba namba 23. Kipita mtaa utaona bango kubwa sana ambalo limeandikwa Sambaza Ufahamu. Hii bwana ni ofisi ambayo inajishughulisha na vitu vingi sana. Jamaa ana editing, anafanya painting na mafotografi yote, jamaa yuko hapa, anapiga mapasipoti. Ni kazi zake mzuri sana. Jamaa anafanya kazi kwa ufanisi. Mimi mwenyewe nimekuja katika ofisi, nimekutana na hizi kazi na nimependa, nimefurahishwa na huyo jamaa. Na nimeuliza gharama za hapa, anaambia bwana hapa gharama ni nafuu na ni bure kwa wakazi wa Lindi tu bwana, mwaletee kwa kitu. Mimi nimekuja hapa na kusema bwana niswaache hivi jamaa, ngoja niache kitu kimoja na wasanua wakazi wangu wa Lindi. Fanya kama unakuja katika hizo ofisi za Sambaza Ufahamu ambazo ziko hapa mkoani kwetu hapa mji wa Lindi, au sio bwana? Huyu jamaa anaitwa Abdullah Suli. Sisi tunamtambua kwa wakazi hapa mjini. Ila ukitaka kumpata vizuri, naenda Instagram, andika pale Sambaza Ufahamu Tanzania. Jamaa ndio yuko hivyo bwana. Oya hara. Mapenzi tu. Nimepagawa mjo. Ya kila mara ananifanya silali. Namuwaza yeye tu.